Mwara iwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ni gabe karige na liyoboro soli ocha kwa gachua kwebirasi evi ya beire vigo siru wa kuruwa seki mbegi ya Kuwait. Na gokuwa neregoro ya university ase county ya Nyamira yuwa tebrobu na ikamati ni goya bekirwe yoko ligerelia obwa gachibwe university yo ase nseme yo gati ya barai banyara kwa wikira na amungamo no mokonji bu murai buwense Geoffrey Rigathi Gachagua mwaziri wechise mimigosi Ogamba mugavana we county ya Nyamira Amos Kimumi Nyalibo mugavana we county ya Kisi Paul Simbarati abajumbe kuruwase county ya Nyamira na kuruwase county ya Kisi ase ocha kia na wikirania emiradi au ya magenderero asoro ngoro gusi ogero pita nigaguto chakelia oroboti goro yetaro ya matukato to yomuraiwensi ya Kenya Dr. William Samoei Kipchirchir Arap Ruto Kwanera erombe yabamenyi kurwa se county ya Nyamira se chinsemo cha Kiabonyoru ye kutoka se wodi ya itiba se bunge ya North Mogirango imeye county ya Nyamira. Mraigwense Daktari William Samoei Ruto bono nigabereka koralia litukara arachikoveka lige na liyoboroso ye university ase chinseme cho cha Kiabonyoru. Kabla ya Januari mwaka ujao mimi nitakuja hapa nikuje ni inspect hiyo university iwe Wigo Murai Wense Daktari William Samoei Ruto Omega Yokobeka Ligena Lyoboroso Wokwagacha Ebirasi Bya Kuweta Sensemeyo Ya Kiabonyoru Nigapaka Gokwanera Igoro Yogo Segeta Chisemi Nobwagachi Webirasi Gwetera Sekiombe Kya Kuwait Serikali ya Kenya na Serikali ya Kuwait Sasa tumekubaliana na tuko na pesa bilioni moja na laki ine 1.4 billion shillings ya watu wa Nyamira kuwajengea mashule watoshebweni. Unanielewa? Mimi nataka mnisikize vizuri. Hapa Nyamira tutajenga kwa mashule 68. We are going to improve facilities in 68 schools in Nyamira County. 24 primary schools and 44 secondary schools are going to benefit from a 1.4 shilling program between our friends, the people and government of Kuwait. And the government of Kenya. Wigo nigabaka kotebabuna eserekali ya ye nigayabe kiremeroberio yoguchu waga cha chichiro chekerera se county Nyamira. Hapa Nyamira, tutawajengea soko ingine 9 hapa Nyamira county. Kwa sababu nilikubaliana na kina mama ya kwamba hata mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna mpango, mahali kuna maji, mahali kuna usafi. Kwa sababu tunataka kupanua infrastructure. Joas Nyamache Nyamoko no mojumbe we bunge ya North Mogirango yobaka gokwanera igoro ye university yera chikobe kwa se chinseme chio. Ile commission of higher education ile report iko nayo ilisema university iko hapa Kiabonyoru. Na sensemo ya bamenyi kuruwa sebunge ya notu mugiranga baba kwekera na koko kere getambo kero kiumura iwense igoro ye university. This project is actually elevating this area, Nyamira County, to the world map in terms of education. Huu muradi ni wa Nyamira County na Kenya mzima, sio muradi wa notu mugirango. Lakini maeneo ambao unawekwa siku ya leo ni North Mugirango. Tuanzi pia sobo amo, igekobekwa Kiabonyoru High School Grounds. Abagetutu, nomo Nyamira County, intunaba antabamo. Ndo chaka kongusanana, inomo genio anchire gocho, mo genio kera achire muao, kiliara koretere, nekikyo uaccept. Tumekubali kama si watu wa North Mugirango, iende kwa 4 constituencies. Na tucharamika kabisa. Tulikubali pesa ikaenda West Mugirango ikaenda Borabu ikaenda Kituru Masaba na tulikubali korwa ase egeti keskuru ya Kiabonyoru kutoka se wodi ya itiba se bunge ya North Mugirango ime county ya Nyamira ndiye tari anegonkoro kwa ogero pita